Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye channel yangu, urembo na fashion, karibuni sana kwenye hii channel. Leo ni siku nyingine wapenzi, nimekuja tena kwenu, nimeandalia video nzuri sana. Kama mnavyoiona ni mishono mizuri sana. Karibu sana we unayeangalia hii video, kama ni mgeni unakaribishwa sana kwenye hii channel. Utajionea mishono mbalimbali, urembo pia utajionea kupitia hii channel. Urembo wa uso, mitindo mbalimbali ya nywele utajionea kwenye hii channel. Unakaribishwa sana, lakini kama ni mwenyeji nashukuru kwa kuendelea kutembelea channel yangu. Karibu sana, na kama hujajisajili naomba ujisajili. Mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele. Bonyeza na ile kengele, itakusaidia kupata taarifa mapema endapo tu ninapotoa video mpya. Nawapenda sana mnaoendelea kutembelea hii channel. Hii channel ni mahususi kwa watu wanaopenda urembo pamoja na fashion. Mnakaribishwa sana sana. Leo nimewaandalia video nzuri sana ya mishono pambe kama mnavyoziona. Tafadhali mkono wa kulia kuna neno limeandikwa like. Like video my dear. Share na kwa wenzako. Pia hapo chini kuna neno limeandikwa comment. Comment chochote, ushauri, maoni nitayafanyia kazi. Nawapenda sana mnaoendelea kuenjoy na video zangu. Tafadhali nakuomba angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, ni video nzuri sana. Ni mishono ambayo ni mizuri sana ya unaweza ukavaa popote na nguo ikakukaa vizuri. Nahitaji maoni yenu wapenzi, ushauri, maombi. Mnaruhusiwa pia, mnaweza kutupata kwenye mitandao ya jamii. Instagram napatikana kwa jina la Veronela Urembo na Fashion. Kwenye grupu la Facebook napatikana